wakati tunafanya vetting ya MCS, alafu yeye anafanya appointment. So wakati tumefanya vetting, tumepitisha, anaamua. Na pengine sasa unajua hii ni kama ni half time. Ama half time katika ile mpira. Unaangalia mchezaji nilimweka acheze namba 6, lakini kidogo hawezi. Sasa tumweka namba 2 ama namba 1. Na kwa hivyo bado hamjaona man. Bado before December kuna reshuffle, kuna vitu nyingi mtaona. Kwa sababu competence sasa imeonekana na incompetence pia imeonekana, na capacity na load. Kuna wale wako na mzigo, you know, mzigo yao kidogo ni kubwa na kuliko uwezo wao, na kuna wale wako na capacity kubwa ambao wanaweza fanya. Na kwa hivyo before hata December mtaonelea maneno mengi sana katika hii maneno ya reshuffle, kwa sababu kama PS haikuguzwa sana, inaelekea hapo ndio tuweze ku, ndio serikali iweze kupanga kazi yake vizuri, tukijua ni akina nani wanafaa wapi, ni akina nani wanafaa kwenda sehemu gani. Kuna mzigo ukipewa ni mzito kwako. Uko competent lakini unatoshea you know, uzito fulani. Mtoto anaweza fanya speed kwa barabara, lakini ni speed ya baiskeli. Hawezi fanya speed ya pikipiki ama speed ya gari, lakini bado ako na njia ya kuendesha nini, baiskeli na speed. Kwa hivyo wako competent, lakini mzigo kidogo, mahali pengine unapunguzwa, mahali pengine unaongezwa. Mkikumbuka wakati tulikuwa tunafanya performance contracting kule State House, Rais alisema ya kwamba kuna ministers na PSS wengine hawajui ministry zao zina nini. Na hiyo ilikuwa wake up call kwamba kama haujui ministry yako iko na nini, basi unafaa kuonyeshwa, you know, ujue kwamba kuna line pengine unaweza fit. Hebu tukujaribu kwa hii. Sio maneno ya incompetence, ni maneno ya capacity. Capacity yako inafikia wapi? Uwezo wako wa mawazo ya kuelewa unafikia wapi? Hilo ni jukumu la rais. Sisi tuko nyuma yake kumsupport. Akiona wengine ni vizuri waende nyumbani, mimi nasema amelipa ile tunaitanga political capital debt yenye alikuwa nayo. Political debt yenye ambao alikuwa nayo. Ile deni ya kisiasa ambao tulikuwa tumemwekelea, ashalipa. Amepatia watu nafasi ya kufanya kazi. Ambao watakao shindwa na kufanya kazi ni jukumu lao. Ambao watafanya kazi, kuna wao ambao hawajauguzwa, kuna wao ambao hawajaongereshwa, waendelee na kufanyia rais kazi. Na ikifika pale pia mbele aone bado imekuwa ni ngumu, sisi tunamwambia tuko na watu wengi wazuri, kuna watu wengi katika taifa letu la Kenya ambao wanaweza patiwa hilo jukumu na waendelee kufanya kazi. Kwa hivyo ni jukumu la rais, sisi hatutaki kuingilia. Ikikuja pale mbunge kama ni kuwapiga you know, kuachalaza kidogo mawaziri ndio kazi ifanyike, na kazi yetu ya oversight sisi tutafanya. Na rais amesema tusihurumie yote, maana tuko na jukumu la oversight as a National Assembly.